Nipo hapa katika maporomoko ya Kirasia katika mkoa wa Kilimanjaro, eneo linaitwa Marangu. Ni eneo zuri sana kwa kweli, unaweza ukaona maporomoko ya maji, Kirasia waterfalls. Kuna misitu mizuri imezunguka pale. Japokuwa kuja huku kwa kweli ni inahitaji nguvu ya kutosha, unateremka bondeni kabisa. Na wakati wa kutoka pia unalazimika kupanda mlima. Lakini kwa kweli ni eneo zuri sana, linavutia. Unaweza kuona maajabu ya Mungu, jinsi vile ambavyo Mungu ameumba. Lakini pia niko na rafiki yangu sana hapa, kitu Erasto Mlerwa amewambia hapo. Aisee, kwa kweli ndio hivi. Huu ni utajiri ambao Watanzania tunao, Mwenyezi Mungu ametujalia. Hii ni eneo la Marangu, ni bondeni kabisa hapa. Yaani hapa ni wastani wa kama mita 100 tumeshuka hapa. Basi tuko bondeni kabisa, huku na huku bonde. Na haya maporomoko hapo kati kabisa hapa. Ndio, na kuja huku sio rahisi, inabidi ushuke kwa kutumia fimbo, inakusaidia kujishikiza ili uweze kutelemka. Lakini pia wakati wa kupanda inakusaidia ili uweze kupanda, usije ukaporomoka chini na kudondoka.